kuelezea kuhusu dawa za kulevya kwa tunatua, the more the drug business booms, the more the crime, the more the crime, the more the drug business booms. Unaelewa? Sasa hizi vitu viwili vinaambatana pamoja. Lakini ningeliwasihi wakazi wa sehemu hii waige mfano wa kule sehemu za kwetu. Nikikuelezea hivyo na kuelezea kuwa tuna miaka 8, ukuzi kama huu ambao unafanyika huku hauwezi fanyika eneo la Bombolulu, Kisimani, VOK na Gichange Estate, Kisumu Ndogo, Maweni, ukuzi kama huu hauwezi fanyika. Because kule community tumekuja kama one thing. Manake tukiwa kama community policy, wazee wa mitaa, balozi wa nyumba 10, sisi ndio macho ya security authorities on the ground. Kwa hivyo tukishikana ukuzi kama huu hawezi kuwepo. Hawa wahalifu hawaishi juu ya miti, hawaishi baharini, ni vijana wetu, ni watoto wetu na tunaishi na wao. So lazima tushirikiane kuwatoa. Na wewe mzazi, kama mtoto wako anaiba simu ya mtu, anakata mtu, mjue mnakula blood money na itakuja lipa siku moja. Hakuna pahali umeambiwa wewe ukate mtu ndio uishi, hata kama you are jobless, mtoto miaka 16, 17, 18, hakuna kazi anatafuta pale, ni mtoto yuko under parental care. Kwa hivyo sisi wananchi tushirikiane, hao watoto tunaishi nao, ni vijana wetu, ni mandugu zetu, ni majirani zetu, tuwatoe popote walipo, tuwapeane kwa mkono wa sheria. Mambo yenye jao hiyo yani yaonekana. Hawaongee, hawafanyi chochote. Wanapiga kukata, kuchukua pesa, kuchukua everything. Mi pesa yangu yenye imeenda ni 150,000 obvious. Alafu mashini wamebeba. Vitu zote za duka zenye ziko ndani wamechukua zote. Simu wameenda nazo. Au vijana ni size ni vijana wadogo sana, 14 kubichini. Si vijana wakubwa, ni vijana wadogo sana. Wakupanga wanaficha huko, ni vijana wadogo. Na wanakara na kwenda, hawakai, wanakara na kwenda. Tayari kuna hofu hata sasa hivi huwezi kufanya biashara kwa sababu hujui tena watarudi leo. Unaona? Ndio maafisa wa usalama wameanza kufanya kushika doria, lakini hatuna imani nao kwa sababu mbona inafanyika na walikuwa wapo hapo. Kwa sababu lazima wao kuna watu hata mainform wapo hapa ndani. Tulizo umemleta hapa kwa tia gani? Kwa alifanya visanga na yuhutwa mjua huyu anafanya visanga kila siku. Sasa sisi saa nyingine tunakuwa watu polisi wanasema hakuna evidence. Kama mko na evidence ingekuwa ni sawa, lakini sasa hakuna evidence, mnamleta tu hapa. Sasa sisi kwa tunashikwa huyu. Sasa. Ndio kwanza. Wewe atakapo. Ndio kwanza. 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 Ndio